Timu nafanya nini? Ndio inakuwa. Ndio unapata kwa. Unaona nada. Ah, wacha nikuambie mimi nitakuja zoezi miezi mbili. Na hata vuelewe na moja niko kiti. Hapa. Mimi niko napenda unakumbuka tukio Musa. Ni wana napenda gamusa juu yangu. Hata kwa kocha na wamekuwa na umekamu. Zoezi, mimi ndo kuna game. Lazima ndo kuna game. Hata kama ana lazima 1 second taikuza. I'm going to go down. Kamani wanga mtu wangu. Iko ina promote hiyo team, ndio? Igrao hadi mbloti takata. Unaona hii mbloti? Hadi tumekalia. Lakini kwa utaibai kama jiga hapa. Bana, si una jiga wangu wangu. Kama jiga wangu ibai. Na sasa hivi MP aka jo una response. Eh? Atakufanya kila kitu. Atakukata. Eh? Atakukata. Maana siasa ajo na kusaidia atakukata my friend. Hawezi taka interest ya watu. Hawezi kubali Judra. Anataka kitu. Una ndio maarufu yake pote. Tunajua baba tu hawa. Kama unataka kitu na unao jamaa ndio kuingia interest. Kama unajua. Ulio nyantoe, wale kubali. Utaangalia kwa mdomo. Ndio mradi. Yeah, fanya. Yeah, fanya. Ndio ile ile huko. Ile ile yule ndio baada kuja kujenga. Yote ni kwa interest ya mama dosi wa jeu hii. Eh. Eh. Ndio mama dosi mjengo, yeye ndio kwa ndogo sana. Maana ingekuwa jengo ndio liko hapo nyuma, karibu na chaji. Ndio na chaji. Ndio liko big sad bwana kwanza ungekaa. Eh. Hadi kubali. I'm going to go to the ball. Yang risiko.
lazima. Then kuleni game plan. Ay, ay, simpo hivyo. Woi, Dennis. Apo. Ay, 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 ay. Na atatupigia, na atatupigia Ebola, atatupigia. Anga watu. Atatuwekea. Ebola jana usiku anambia tupigie kitu. Kamuri finest. Again to ama tena. Na chizo. Na mama wewe. Transfer. Advantage you have my taco, I don't know. Omba, unaenda wapi? Omba goal. Nice one, ya goal. Man. Katikati, nice one. Thank you.
Jadi, Right. Zuri. Eric jana nje gym kidogo nini? Jare. Jana nje hapo kwa majas. Ndio. Yeye kama batiza kana wako kaungu. Sawa Tony. Sawa ya sawa. Ada tupigie bola. Itaingia. Ko sawa finest. Ile nanga tone ingine sio gol kwako kwa isili. Tuka kwa final na timu nyingine ya Mawarges. Timu ya Lunga tulikuwa timu za Lunga mbili. Baka kuongezea rules hakuna ku shoot. Kuna mbiga madabo na bola kutoka hii group stage. Eh? Tulikuwa timu tofauti. Akakuja yote nilikuwa. Wewe. Sasa ingekuwa ni ku place. Bado ku place wadhani tunapiga aje. Sisi watu wa supergeti. Kitu chaanza hii mama. Tunagumisha kwa kutena rudi hivi. Wewe. Finali kuisha waleza fight au Mauria. Ushaya tiatu finali. Ndio mnaanza wadungati na mavisu juu mko mali ndani. Eh. Loachia. Atumwa prespo hapo kwa Sato for Sato kwe calm eh, tusikuwa for ambitious. Tushajua yuko, but tusikuwa more calm sasa. Eh? Wana prefer accuracy ama speed? Amona bila defender melalisha. Ini katiketi yake. Dogo tu. Ametoa tu hapo kando tu. Iko live, iko live. Mani Roche. Kopo Roche. Kakaknya nak anggap dia orang punya madawa. Dulu mak bangin ni kabel arogo ni gugur. Berjalan.
Kwa
Pande hapa kana na meramio angalia. Kuja waone. Yari kwa hapa. Hiyo game za sasa mimi nipitia kile kwa kuna kuna kitabu mimi hapo kiyoko kuzi kiyepo. Na fa game za rekodio. Ipi yangu nshabu. Dulia, dulia, lilat, kembali, lilat. Bola umba, umba, umba. Kunga nasab, umba, umba, umba. Cekio ya. Apa? Boli nje blenya kwa chini, amekaa chini. Ukienda kucheza mkolesi, mtafungwa. Fair play. Yeza tumewina wao. Bora kabla kwa chini mpige timu yako kuna timu wako. Ah, amotoe boli nje kwa timu yako. Yeye naweza tumewina wao. Yeza tumempige yapo. Timu zote no nimechezea. Tuwe ni fair play wao. Nimesha dewa kwa sawa. Ebola direct.
Hard the ball, hard. Hard up on it. I'm report. I go. Form Leo. The ball hard. Ebola hard. Even though you are going to swim and preach, the same song goes inside the hook. When you coach, my Lord, I'm on the end. Even though I'm going to stay here, I'm going to pick up. Sebagai karobe, sebagai sisi,